ni afueni kwa wanafunzi 240 wa kidato cha kwanza kutoka maeneo bunge ya Funyula na Budalang'i, kaunti ya Busia, baada ya muungano wa wavuvi kutoka eneo hilo kuwapa ufadhili wa karo. Wavuvi hao walitoa hundi ya shilingi milioni 3. Wanafunzi na wazazi hao waliojawa na bashasha wamesafiri kwa kutumia boti hizi na kukongamana katika ufuo wa Mluhoba ulioko viungani mwa ziwa Victoria katika eneo bunge la Budalang'i ili kupokea hundi zao za kufadhili masomo. Wazazi hawa wengi wao ni wavuvi, huku wengine wakiwa wauza omena kando kando ya ziwa. Mwenyekiti wa muungano wa wavuvi 3000 kaunti ya Busia, Sylvester Kaiwa, amesema kwamba pesa zinazotumika kulipia watoto karo zinatoka kwa mauzo ya mradi wa samaki uliofadhiliwa na serikali ya kaunti ya Busia wa kufuga samaki katika vizimba ziwani humu, lengo lao kulikiwa ni kuimarisha maisha ya wavuvi. Mwaka jana tuliingiza watoto 214, leo hii tunaingiza watoto 214, watoto 428, na kwa 1700 hiyo ni takriban shilingi milioni 3 ambayo tunapeana siku ya leo. Akizungumza kwa niaba ya wavuvi, Isaac Kapelele kutoka ufuo wa Bumbe ulioko katika eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, ameelezea furaha yake akisema kuwa wavuvi hukosa samaki majini wakati mwingine, na ilhali kazi hiyo ndio kitega uchumi chao, watoto wao wakikosa karo na kulazimika kusalia nyumbani. Hao wametusaidia sana watoto wetu kupata mafunzo, school fees. Kadhalika, amesema kuwa askari wa baharini kutoka nchi jirani ya Uganda huwahangaisha ziwani kwa kukamata vifaa vyao zikiwemo injini za boti na kuwarejesha nyuma kimaendeleo. Naweza enda Uganda alafu washike vitu yako yote. Hiyo ndio samba letu. Uvuvi ndio samba letu. Baadhi ya wazazi na wanafunzi wametaja hatua hiyo kama afueni kubwa kwao, haswa wakati huu ambapo maisha yanazidi kuwa magumu. Pia nafurahi kwa sababu niliyefukuzwa mwezi mmoja kukaa nyumbani nikokosa tukari. Nimefurahia kwa ajili tumeletewa pesa kulipiwa shuleni. Nataka kushukuru ya kwamba serikali yetu ya Busia ambao wamenichukulia mtoto anasoma St. Cecily ya Nangina Girls, anaitwa Joilea Upendo. Nimefurahi asubuhi hii kwa maana wananilipia 1700. Ni afueni kwa wanafunzi hawa zaidi ya 400 kutoka maeneo bunge ya Funyula na Budalang'i, kwani kupitia kwa mpango huu wamepata ufadhili wa karo. Jane Chirotich, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Budalang'i, kaunti ya Busia.